Wacha kunipita wewe. Wacha kunisukuma wewe. Nini nini? Niko deni. Nini? Tumekuja kufagia na msemi. Madam, sawa, ni ukweli, Naifas tuko na clearance sale ya up to 60%. Fagia Fest imeanza tukiwaambia Naifas saves you money, mnafikiria tunawatanganya. Angalia hiyo difference. Hii fridge ilikuwa 192, sasa ni 125, una save 66,000 na marupurupu. Angalia hii guka, ilikuwa 25,000, sasa ni 18,000, una save 7,000. Una save 7,000. Ehe, watu wangu angalia. Angalia kitu Fagia Fest inafanya. Ona. Una save 918. Hii kitu ilikuwa 4,975, inakuwa sasa 4,000. Ah. Musiseme sikuwaambia. Wale wa washing machine, angalia hapa, una save 40,000. 40,000. Ah, Fagia Fest ni nani wewe? Umeshinda una manifest mwaka mzima TV. Angalia una save pesa ngapi? Fagia Fest ni nani wewe? Kwa hivyo chelewa utapata hiyo fridge si yako, utapata guka si yako, utapata sapufa sio yako. Fagia Fest inaendelea, na ukiwachwa usini blame. Naifa saves you money.